Once more, you are most welcome to my YouTube channel. My name is DMK Favored, and before we continue, make sure you like and subscribe to this YouTube channel. First of all, kuna hii mambo ambayo inaendelea saa hizi. As we all know, today it is a participation day, public participation day kwa kila mwananchi, kwa sababu ya motion ambayo inaendelea ya kuweza kumtegua ama kumngatua bwana Gachagua kutoka kwenye kiti cha deputy president. Na kumekuwa na vita pale hivyo Bomas of Kenya, ambazo zimekuwa zikiendelea pale hivyo Bomas of Kenya, whereby ni mahali ambapo wengi waliweza kukusanyika kupatana ili kuweza kuzungumzia, kila mtu atoe maoni yake about what is going on. Wewe unaona kama ni vizuri, unaona kama ni vibaya, ama unaona namna gani? Na hii mambo imekuwa kwa kila Mkenya, kwa kila mwananchi alete maoni yake pale, wakae chini, kila mtu aweze kupeana kila ambacho kiko kwa moyo wake. But things are messy. Let me just use the word messy. Things are messy pale hivyo Bomas of Kenya. Mambo imeharibika, imeharibika kabisa. For sure hii Kenya, sijui tunaelekea wapi. Mazee, penye tuko saa hizi hatuko mahali pazuri. I think tumekuwa tukiona this guy Morara Kebaso amekuwa kitrend, amekuwa kizunguka kila mahali akisema ya kwamba kama bwana Gachagua anasemekana atoke, pia bwana Ruto anafaa afanye nini, atoke. And this bwana Morara amekuwa akipreach what we call civic education kwa mitandao, social media pale hivyo tumemwona akizunguka. Hata there is a time pia hapa hivi tu majuzi alikuwa ameshikwa, alikuwa ameabductiwa na kaweza kupelekwa pale kotini. Baada ya kupelekwa pale kotini, aliweza kuachiliwa kwa bili ya shilingi 1,050. Na hiyo kitu iliweza kuungwa mkono sana na vijana wengi, wakasema ya kwamba corruption imezidi Kenya yetu, Wakenya hawasaidiwi, watu wengi wanakufa njaa, watu wengi wanaumia, na tuna support Morara kwa ile kitu ambaye anafanya. That's why tumekuja hapa kuweza kumtoa mahali ambapo alikuwa amekuja kule kuletwa, na hatumwachi, tunasonga pamoja na yeye kwa sababu Kenya haiko mahali pazuri, na tunataka, kama Ruto anataka kuungatua bwana Gachagua, pia akuwe ready kufanya nini, akuwe ready kutoka. So leo pale Bomas of Kenya mambo imeharibika bana. Morara Kebaso alikuwa ameenda pale Bomas of Kenya pia akiwa amepeleka maoni yake kama Wakenya wale wengine. Na jamaa alikuwa amekatazwa kuingia pale kwa gate ya Bomas of Kenya, but dakika ya mwisho wakamkubalia jamaa akaingia. Lakini sasa penye shida imekuja kuingililia, jamaa ameingia ndani. Baada ya kuingia pale ndani, pia akakuwa denied kuongea kwa microphone, kutoa maoni yake kama Wakenya wale wengine. So my question is, why was he denied the microphone? Kwa nini alikatazwa, kwa walikataa kumpatia microphone pia aweze kuzungumza na kutoa maoni yake pia kama Wakenya wale wengine? Ni vizuri sana pia Kenya, we are in a free land, a free nation, whereby each and every person is supposed to express him or his or herself. Si ati mwingine wanakuwa denied, naambiwa ati usifanye hivi. So, mimi sijui maoni yake yuko namna gani about this issue ya Kebaso Morara. Jamaa alikatazwa, na baada ya kukatazwa, tumeona video iko hapa, mtaona hii video inaendelea hapa, ya kwamba jamaa wakaanza kumrushia vitu, wakaanza kumtandika pale. Jamaa amegongwa bana, he was tortured, alipigwa vibaya kabisa na viti zikurushiwa viti, but security ilijaribu juu chini kidogo, but akaweza kujaribu kufanya nini, kutoka. Na jamaa, kusema ukweli, jamaa ameumia na akaenda mpaka hospitali. Na so my question is, Kenya tunaelekea wapi? Mtu hana ile uhuru wa kuweza kujiongelea mwenyewe, kujiexpress. Huna uhuru wa kuweza kujiexpress? Kama leo ilikuwa ni public participation, why was Morara denied kujiexpress ye mwenyewe? Kwa nini? Hii iko na shida, na si shida kidogo, shida kubwa kabisa. We Kenyans inafaa tushikane pamoja, tujue shida iko wapi. Kuna huyu Kasamueli. Kasamueli pia alikuwa kwa ground, na inasemekana kwamba Kasamueli ameshanunuliwa, ameshawekwa kwa mfuko. That's why saizi hata haongei,
amenyamazwa kabisa, na ndiye alikuwa amejitokeza pale at first time kama Gen Z leader. Yani atusemi ni kama leader, but kulingana venye alikuwa anatetea sana, ni kama alikuwa anaongelelea sana pia Gen Z. But today, hey, today bwana jamaa kweli inakaa ni kama amenunuliwa kweli kabisa. Cause si kama pale awali vile mambo ilikuanga pale hivyo. Mambo imekuwa noma kabisa. So, Morara, makosa ya Morara mimi sioni kama Morara kuna makosa. Sijui walimpiga kwa nini, sijui kama ni goons walikuwa wametumwa wakuja mpige, sijui kama ni kawaida watu kuzuilia, I don't know, but whatever had that happened, haikufanyika kwa njia ambayo ni mzuri hata kidogo. Kenya, we want peace. We want peace, na hatutaki watu waumizane, ati kwa sababu ya mambo na politics. Zinakujanga zinaenda, zinakuja zinaenda, but we are here to remain. Lakini sasa nikikuumiza nikuue, what will I benefit from that? Nita benefit nini kutoka kwa kitu kama hicho bwana? Guys, ni kubaya sana. Make sure you continue following and subscribing to this YouTube channel. My name is DMK Favored. Shida ni problem. Au sio? Subscribe guys before leaving this channel. Thank you.